kubwa. Yaani ningelinda, unajua ningekuwa best yako niko na namba yako. I would have told you privately. But since mi si best yako, I just want to tell you I was shocked kukuona ukicheza. Najua pesa ni tamu, but you're making us feel like ulipata mtoi for content. Hello guys, it's your girl Passion Status. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you're not afraid any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section. And being like, guys, Ama, did you expect me to feel vibaya? No. Siezi, mi wambi wanga hivyo always. Sasa sijui kama choko ambiwanga anafanana JB. Choko just a human being, just a vibe. Choko is choko. It's a human being just like you. Ama, do you expect me to get offended? Hmm? His behavior sindio sipendi, lakini kuniambia anafanana choko, don't expect me to be by. Ngoja ndio introduce topic ndio nini? Ndiyo tuonge. Hapa tunaongea juu ya watu wenye wamejificha. Wewe mwenye mimi sikujui. Mimi nimekuja hapa. I think una expect ni react ni feel vibaya or something. Tuko na look alikes kwa hii dunia. Hata wewe unafanana na mtu fulani mwenye maybe ajulikani. You know? So and actually it's good you say that because a lot of people wanajiogopa hata wao wenyewe. Kuna clip hapa nataka kuwachezea, hii ndio nataka tuanze nayo. Hello pretty woman, upo? Hebu kuja hapa. Hey, yawa. Tumefikia hapa. Na nitakuwa advice by the way, I'll tell you something. Pretty woman. And if you listen, maybe you will get out of, because I strongly feel like you're depressed. Again, guys, where did Tizian go? Tizian aliendanga wapi, guys? Is he okay? Eh? Nani anajua mali? Ako Instagram. Really? Tizian aliachana na hii pesa yote ya TikTok alikuwa anapata. Akaenda Instagram. Hapa hii clip niliangalia guy, aki nilicheka. Hey pretty woman, please. I want you to listen to me. Today what I'm going to tell you will help you. Let's listen to this clip. Nione alafu ni post. Yeah. That is the voice of pretty woman. Yeah. I told you you're so beautiful. Thank you. No, let's no one talk shit about you, okay? So, it was not edited. Nini. Well, me, I'm not that old. Oh, what? And I don't look like that. I got it. I'm I wish I can show you. Glado, kama unaweza kutuonyesha na video please do. Ndio itabamba zaidi. Hiyo video data collector tu. Backup tu. Dogo. Guys, nataka msikize pretty woman akijiruka. Yani pretty woman, Glado ameingia kwa kikombe. Kama Glado atanini ata kwa Watani. Tuwe... Can you get the phone?
All right, baby girl. Wacha icheze. Ala. Kwani, si I thought Prituma ni mtu amesoma. Hivyo vile. Napo nikasema, nikauliza Eve, mbona why do you treat me? Mbona unanitreating hivyo every time na feel? Hi everybody, happy weekend. Wenye wanakunywa konyagi, cheers. Showers of God's blessings. Hi everybody. Nafungua simu kidogo tu. Fungulie. Nataka tuambie kwa nini alihepa kamera. Kwanza nataka ucheze ya nini ya kwanza iko ya kwanza bado iko. Hivi saidia. Hey Monique, basi ujui ndio hiyo nimesema advice nitampa. Advice nitampa, mtampatia. Wao ndio wanashinda wakiamsha. Wacha nikuambie Prituman, basi wacha advice ikuje juu kuna wenye waelewi. Kuna wenye waelewi what's happening. Prituman amejikataa, ngoja kidogo utaona. Kawera amefungua live akasema huyo si Prituman, ni bloggers wali edit. Mabloggers mmekelewa sasa, kimewalalia. Mabloggers ndio wali edit Prituman. Waka edit mpaka meno, mpaka lips, wenye zimefura. Prituman, the best thing you can do. Let me tell you, kama haunge ingia live leo, useme yule hakuwa wewe ni bloggers wali edit. Mama, tulikuwa tusha kusahau. Hapa TikTok tunasaigi mtu na siku. Usipo ingia live ni bas. Sayu melia mshadudi. Najua hulali, hautalala tena leo. Hautalala tena leo. Because me, you are not giving me any bread. And even if you gave me, you can't silence me. People, ebu angalia wale watu wenye umechukua wenye wanakutetea. Mtu kama Kawera. Kawera pale anaongea, kwanza Kawera anakani kama anakuchongoa by the way. Ukimsikiza vizuri. Ukisikiza Kawera vizuri ni kama anakuchonga. Ya, Prituman anaongeaga na yeye kwa simu. Hiyo sura si yake imefura hivyo. Hiyo sijui nini, already asha kudescribe whether you like it or not. Nebi wacha nicheke kwanza. Ngoja, watu wamejikataa bu. Ngoja, but she's beautiful. What's her problem? Ndiyo na shida jamani. Prituman, now the only option you're remaining with is umesema mabloggers wameku edit. The only thing you are remaining with ni kufungua hiyo kamera ujitokeze. So that you can silence us. Uone kama tutawahi ongea juu yako. What is so bad? Hata kucheka Magda. Javi nimecheka like history umeniona bado imerudi. Umeniona unakumbuka? Yeah, umeniona ni kama nani? Umeniona Amy Chloe, si ni hiyo ya umeniona ndio hiyo imerudi. History ilikuwa imesha like hata we had forgotten about that lady. Yes. And I'm trying Pandora. Thank you so much. Everybody is sending something. Guys, drop heart means to kona wola hapa. Love kindly kama kona points to me. Oh my God. Amerevive kitu. But Prituman. Unajua yeye mwenyewe mwanamke msomi ndi amerevive story. Mpaka uchalia kamuambia. Nani Abdullah kamuambia. Ata wakikwambia hiyo mdomo ni yako ukata. Yani anarorolewa hapo live. Akiwako hiyo lakini ashkanishi. Prituman, all of us tunakanga vile tutaka kutu tunakaa. Yaani mimi nataka nikiacha kamera ndio tunakaa hivi. Hata mimi nikiacha kamera sasa Prituman nywele yangu inakaa northeast. Yaani inakaa venye nataka kufika. Prituman, ukinipata na dera kwa nyumba sina nini ama na pajama. Ma titi zimefika pale kwa mapaja. She looks beautiful. Asa, okay, so her denying herself, it means that what she saw hakupenda cha. She didn't like what she saw. Thank you. But that is what she looks at the mirror every day. Yes. She's beautiful. Abdullah amemwambia aseme hiyo mdomo si yake. Wameugeukia mabloggers. Wakasema mabloggers ndio wali edit. Abdullah best Magdala. Anachezanga game kama Magda. Magda chezanga ki sniper. Ni Abdullah pia. Nani? Abdullah best Magda Harris. Yeah, Abdullah, I like him. Yeah, he's the best of my life. Napenda venye aliongea akamwambia hata hiyo mdomo ukachai si. Ako serious. Unajua huyu mama ni kama nini, hata meno ni kama hana.
nikimwangalia vizuri, I'm not trying to kusema, but ni kama kwa amerudisha dangers. Let me tell you, if you don't start loving yourself first, nobody will love you. Thank you. That's the honest truth. Like, you buy love kutoka kwa watu wenye hamjuani nao kwa mtandao first before you look at yourself. Hebu imagine hiyo pesa yako uende kwa spa every week. Una masajiwa, unatengenezwa, unafanya nini, una yani appreciate yourself because you have the money as you claim. As you claim, because nimesikia kwa uka watu wanapewa mpaka ma university za deni. And by the way, tangu ningia hapa sijaipata university, siku ile nitaiona itakuwa sawa, lakini sitakuwa ati sijui sitaambia mtu akope anitumie ama anitumie ndio nionekane. Haujasikia kwa uka? Nimechungulia wanatumiana ma university za deni. Cheza tusikie JB, nicheze. Anza na ile alijikata, usianze na ya leo. Wacha ni kuweke big screen. Usitufanane, usijibu watu, just leave it like that. Tell me my thoughts on. Kuna kitu tume inaha Jaguar, usili, I mean, don't be stressed, okay? Just leave it to God. Usitufanane, usijibu watu, just leave it like that. So, hata mimi nimetukana, life goes on. You know? Hakuna kitu umefanya. Hakuna kitu umeniambia. Do you guys in a hang bado? Am I repeat again? How is it so good? Ongeza sauti. Ongeza volume. Mbona mapaja yako kare zinakapoa? Eh? Oh my God. Big screen nimejaribu, najua nimeupdate hii nini yangu. So ninajaribu kuexpand sioni. Pulse my girl, thank you. Asante. Nimejaribu imekataa, I swear nimeupdate nini? Like that. So, hata mimi nimetukana, life goes on. You know? Hakuna kitu umefanya. Hakuna kitu umeniambia. Bajeni nikae vizuri. Acha nitoe hii kofia ndio tufanane. Weka vizuri. Weka vizuri. Jaguar, usili, I mean, don't be stressed, okay? Just leave it to God. Hapo na dangers. Usijibu watu, just leave it like that. Hata mimi nimetukana, life goes on. You know? Hakuna kitu umefanya. Hakuna kitu umeniambia. Hi Pepsi, muko sawa sasa? Muko sawa? Tuko fagla. Pretty woman, unaona vile ulijikataa kwa hiyo kamera? Wacha kuendelea kujikataa. Na kama sahi unataka kuendelea kujikataa, rudi sasa. Umesema wewe you are not that old. Bloggers waliku edit. The answer is simple. Fungua hiyo kamera, prove us wrong. Mimi ningekuwa mimi, watu wangekuwa meni edit. Kwa nini mimi nashindanga hapa kwa kamera? Ni kwa sababu picha zangu nyingi zimeshinda huko nje. Hai. Chukua kidogo. Gani? Box. Okay. Ba, haina nini, chukua na charger. Actually atapeleka, mpeleke phone yake. Sure. Mpe. Sasa kurausha asubuhi mimi.
So me, I'll be honest. Like that lady, Pituma needs to talk na to kama sisi. Jo pia anashida kitembe na tungini watoto kwa kichwa. Like ajikubali, like Pituma, like trust me, you have a collarbone. Mimi sina collarbone. Like as in nani, like your age, you age yako ni gani barasu when age met yetu ama age set yetu. Like you look okay, like I know kwa usena uluko naka like a blooming flower na flower pia inaendanga ki ikinafanya na inani ina tokoma. Yeah, it is okay, like whether like this story you need data collector backup too sai ndio okay. Utelewa kwa nini story merudi hata I'm sure jafika 50 akienda sana ni early 50s anaka, lakini mtu akamnyweso my friend, of course nyo nakamnyweso na kafeji kamnyweso na nikaji angali, that is the point. Thank you unaweza kunywa hata mimi sasa hii nimeenda kunywa lakini ujiangalie. Backup 2 alafu alikuwa mi unajua na shangaa juu hakuwa kwa kamera, kwa nini alikuwa amekaa hivi venye nimekaa? No, that's her. Unajua hiyo ndio level ya uchizi wake. Ukiwa TikTok, si you just move, kama una nini una kamera, si you just move around the house ama kama umekaa auko karibu na simu auko haujakaa hivi. But acha nikutu nilishangaa mimi hata sasa ukinitumia kamera niache by mistake utaona ceiling ya nyumba. Mimi simu yangu haiko hapa sababu I'm not on camera. Yes. Umeipata hiyo backup 2 mali Abdullah alikuwa. Mtu na kijikata. Hiyo hapo sio hapo. Hapo ni mali Kawela Kawera, sorry, amekuja sasa baadaye. Kawera amekuja baadaye kusema amemwan block. Unajua mwanamke amerudi mpaka kwa Kawera kumpea doa aseme ile ni picha iko edited. Tuma just needs to hang out. Anafaa kuhang out na tuonye ako na confidence amejitambua. Acha hao watu take money from her. We're fine. Yeah. She's hanging out with the people who take money from her and the water, you know, but you defense kama nini wanaitwaje kupe wanamnyonya damu. Exactly. Kawira only needs to say like hiyo iko edited and that is it. Alafu sasa hii anathrow nani nani anaitwa nani Janeko under the bus, msimchukue tena, it means kuna vitu wameongea. Umesikia venye nani ameongea? Msinibie tena Pretty Woman. Yani anaonyesha hapo ni yani ako back because of money. Msiniibie tena Pretty Woman. Akiwa anamtumia vibaya na mnajua mnaweza hata pata Pretty Woman by the way anawatumia pesa kutoka kwa nini mental hospital. No, usiseme hivyo. Je, back to before mama rehab something like that. Ako home kwake. Ako which country? Ile kiti niliona si ya kutufinya my universe. Mimi siwezi finya universe kutoka kwa kiti kama ile. Ai. Na kuambia Pandora, let me tell you the truth of God. Kuna dem best yangu kabisa. Na nishawaambia hiyo story mara kadhaa. Alipatana kwa inaitwaje Afro na mzungu akamhamisha. Hi Mili, thank you. Mzungu akamhamisha kwenda kwa nyumba ya 40,000 ronga on compound, akahamisha watoto shule. Dema alikuwa na divorce na bwanake. Alimwambia watoto wanakaa nini home, aje sijua kwa kwa government school gani, peleka watoto shule. Akamtumia do nini kuingia Google, alafu akamtumia dem Uganda. Akamtumia dem Uganda aende wakalambane vinemba akimuona. Na kuambia yes, awamtumie video. Na ule Mganda, thank you Mili. Na ule Mganda hakuwa na shida juu alipatana na dem decent. My friend is decent. She's a decent mom of 3. Alafu akapatana mwingine, wale wengine sita unajua Kenya namaanisha. So ule dem alikuwa determined kukuja, actually ataka come. But obviously that didn't happen. Yule alikuwa anamtumia do pesa kama pesa. Kumbe jamaa kwenda tu kuangalia hivi. Kumbe jamaa alikuwa kwa mental hospital, alikuwa ameoa sijui ni Mgana, alikuwa wife ako 54 years. Jamaa alikuwa around 59. Okay, sawa, nimeelewa story. Pesa alikuwa anatuma pesa. Thank you so much. I love you too, Mili. Thank you. Halafu alikuwa anatuma pesa. Hakuwa na nini,
alikuwa anamtumia pesa ule demu, lakini from a mental hospital, alafu yeye ni criminal. Hata ukiingia kwa Google uweke majina yake, wanakuletea crimes zake. Lakini mbona umekapitiwa niko hiyo situation? Nimekuweka because I feel like ako place kama hiyo. No, I think Pituma na those kind of people like, no akwengi, she's not alone that like they get the ani kuna watu wengine wakiona wamefinya university kwa mental facility I no, think no ndio watu unajua the only way to believe this ni aingie kwa live atuonyeshe hakuna kwa sababu kuna watu wengine the people who go gamble na ukiona penye wanakaa it doesn't look like a person. Kuna watu wengine they get the adrenaline, the satisfaction. Kila mtu ana poison yake. Anamshua Pituma yeye kuona ametuma ka universe ama ameona mtu kama Kawiria amepiga makofi amepiga ndoo, that makes her happy, which is okay. Kila mtu akitumiwa nini gift kama hii atapiga makofi wetu achishe. Tunasema that's kwa watu wengine that makes them happy. Tunakwambia hii dunia kila mtu ako na dream zake, si lazima kila mtu ajenge nyumba. Kwingine yani akituma universe hiyo ni nyumba yamejenga. Basi anafanywe maji na nunu siram naenda nini akae tu kama pesa yake mumukome. So far Pretty Woman is the richest woman kwa hizi streets, lakini ukimwangalia she looks so sad, you know. Hebu weka hiyo mali anajikataa leo, mbona nisikie hiyo part, weka tuone mali anajikataa. Nitaipata wapi JB? Enda data collect data collector 2 backup 2 data collector 2 hapo tu na hii yenye nimeonyesha anakaa vibaya, wacha tumwambie ukweli. Na kama mabloggers wamemuedit, unajua mabloggers wamekelewa kama wamemuedit, yes, let her come out and disapprove, you know, her claims. See hii clip, hii ni Kawera baadaye, sio hiyo. Enda tu utaona mali ya Abdul yako. Abdul ndiye ako kwa big screen. Ilikuwa live ya Abdul. Ndio hii. Frame. Teremka. Wacha tuangalie hapa tusiwe nini vitu. Thank you. No, let's go. Ni hii JB. Kwani alizaa content? Unajua tunaweza pata Marylinda alizaa si ati because alikuwa anataka mtoto, lakini juu ya content. Na content ya kuzaa imeisha. Mtoto ako na TikTok account already, koma. Na ndio nakwambia hivi story ya mboka, mimi naongea juu ya kutaptap. Wewe ukipata mtoto wako fei hata hapa Ulaya, hauko ukatulia. Duchess, thank you girl. Lakini jay back low mimi nitakuuliza. Hata ile kunini, unajua wacha nikwambie. Unajua nataka ufikirie hivi, huu ndiye mtoto wake wa kwanza duniani, hata si wa pili. Yaani huu ndiye mtoto amemchange kutoka thank you so much mama. Kutoka kuitwa Marylinda to mom somebody, and that means a lot. I know. Sasa hiyo yani yeye ame get in terms yani ame come to terms na reality haraka aje. Wewe angalia TikTok inakauka, everyday TikTok inakauka. So pia yeye anaona TikTok ina change, wacha jele nikamue before watu wakwe broke huko ama waritae. Amekuja kukamua, wacha akamue wale, wacha akamue. Si mtoto ulala. Tucheze hiyo. Jeba kilo tunapigana, hatukubaliani. Wacha tuanze hapa. Wewe unajua kama unakuwa on the other side all the time. Wewe ni kama Diana Rose, mnakuwa on the other side all the time, lazima I like that because hataki kumisema. Let the conversation going. I know, like that. Afu sisa mtu amesema hataki kumisio. Fem, ukidisappear for so long, ukirudi utarudi kama ni like umeachwa. Hapana, we will understand. Me on this, kama wewe ni best ya Marylinda, yeah. Please mwambie tu relax. Na monaka tu. Okay, na tuone hii anania kijikasha. Anatani kutuonyesha like she doesn't care about motherhood by the way. Haya. Aliza content anyway. Twende nalo. I don't give shit about you, okay? So, ngoja hapo. Ada, acha. Watu mdema anasema it was not edited nini. Well, me, I'm not that old. Oh, what? And I don't look like that. I got it. I'm far from Rose, that. Umefanya yani. Niharibia tu China. Fatuma ni dada, acha na watu tu mute. Ah, nisha acha na hiyo vitu mimi. I know myself, guys. Adada. Nataka uruke ifu tukumi hii simu ndo mayako.
The fact is that Mamisha hapo. Mamisha hapo. The fact is that hebu pause kwanza. The fact is that haku notice hiyo ilikuwa na magoa. Hiyo ilikuwa kurorolewa. The fact is that haku notice ilifanya nikajua hayuko sawa. Unajua haku notice kenye huyu chali alisema. Aki sheni to live now that lady. She needs her confidence. There's nothing wrong. She needs to stop talking about this. The moment unaacha unasaulika within 2 days. Ambia watoto wache kumtetea, like for real, like this is just like lady. Kwanza kina Kawera wakiongea ndio unasikia kejeli ya ukweli. Kawera anamtetea alafu anaonyesha Kenya anataka kwake. Anasema mniachie yeye. Yes, she needs to shut up. We had forgotten you. We had started you know, like waiting for your universes and lions. There you go again. Umeanza kuongelelea tena hiyo story. Umeanza kuakusi watu. Sisi tunangoja malayo na ma universities hapa. Wewe ndio umeturudisha pale kwa nini yako, kwa video yako. Okay. Haya, kucheza. Anza vizuri. Mali anamkia. Amekataa akasema si yeye. I'm not that old. But I'm going to take a look at that. But I can't remember, it's edited. Just want to mute yourself, baby girl, because it's such a point. But I'm going to talk to a father for the record of you. Skiza. Aya, stop hapo. Hapo ndio kwa maana. Hakuna mali anaongea tena gla, hapo ni kwa maana, hapo ndio pa maana. Yaani alisema bloggers edited hiyo clip. Weka wakati alipatikana ile yenye mlicheza ya kwanza. Akimwambia alikuwa anatoroka nini? Yaani Kawera leo amesema hata mkisikia vizuri hiyo si sauti ya Prituman, Kawera ndiye amesema. Kawera amesema Prituman amemwanblock, amerudi kwake, na raundi msimuibie Prituman. Na akasema ile mdomo ile, hiyo sauti si ya Prituman. Akasema yeye anaongeaga na Prituman kwa video, na hiyo sauti haiendani na sura. Na ni kweli sauti ya Prituman haiendani na sura. Sauti ya Prituman iko 30 years, sura ni 60. Sisi wote tunaomba tufike miaka yako. You have your colleague here. Sina ni Kinyanju yako TikTok. Na anaingia kwa kamera. Mbona huu unashangaa? Mbona huu unastuka? Si Patrick yako hapa. Patrick nani anaitwa? Kwa nini una behave ni kama uje yona your age mates? Patrick yako hapa. Patrick anaitwa Patrick nani? Kuna Patrick. Anaitwa Patrick nani jamani? Si mnikumbushe. Kuna Kinyanjui. Na kuna Basho, na kwa wale wenye wanakuja kwa kamera, at least tunajua Kinyanjui hana meno, na tukikuangalia meno ya juu hakuna. This is the advice I'm giving you, Prituman. If you want us to forget about this clip, about how you look, you act, this is the actual you. This is real, this is exactly who you are. If you watch a venye umesema leo you are not that old. This is you. And kama unataka tusahau, wacha nikuibie siri. Kukusahau si kutumia kina Kawera pesa wakuje kusema si wewe, wanaharibu. Wakisema si wewe, tunasema ni wewe. We want you not to talk about it. We had already forgotten you. You've brought it up to yourself today. Hapa TikTok, siku moja ikipita, mtu akiexposiwa, siku moja ikipita, tushasahau.
tumesahau. Hana Benta aliexposiwa hapa. Tulisha sahau kitambo. Sayu kienda kwa live yake, you don't even think about what was exposed. Kuna kinembe tulionyeshwa na hapa. The only person who talks about that kinembe ni mwenyewe. Like you. Wewe ndio umetukumbusha. Umekuwa kama yeye. When we don't talk, when she doesn't talk about it, nobody cares. Tulisha sahau. The best way to handle this ni kunyamaza. Play hapo, utuambia kama huyu si wewe ulikuwa unatoroka nini? Kama sura ili editiwa, what about the running away thing? Haya sasa yako, utuambia unatoroka nini? Hata mimi nimetukana, life goes on. You know? Hakuna kitu umefanya. Hakuna kitu umeniambia. Amwezi cheka kama umemute. Amwezi cheka tu kama umemute. Yeye mwenyewe alisema yeye mwenyewe alisema mm-mm. Alafu sisi tuseme eh. Na wewe mwenyewe umesema mm-mm. No, I think mtu kama Pituma na kupitia. Maybe this is a first platform ya online, akupitia Facebook, akupitia Twitter, akupitia Instagram. So you are like the first time mimi namuelewa hizi vitu. By the way, alipitia katrolling kamoja pale, hii kitu umuhitaji. So itaambia she just needs to grow thick skin, asiwache hizi vitu zimwingie kwa kichwa. At the end of the day, you are uko beautiful when you naka, like you are there, you are breathing, you're okay, you have a hairline, uko na nywele madam, uko na collarbone, what's your problem? Unaka tu poa. Hata mimi nikiacha kamera hapa naka tu shirandula probably, I don't know. She's just beautiful. Jigani jikubali. Na vetu JB amesema, let it die. History liko imeisha, let it die and love yourself. You don't need to bribe anybody. Jipende tu. Kwa zata some of us tuatamani kufika hizo miaka za, you know, like 50. I don't know what age uko, but you're okay. Right. Jikubali, yeah. Honey, like, jipende tu. Who cares? You only live once. No section. Okay. I replay again. Aki usi replay, nita duro. Koma. Aki usi replay. Usi drop, Pandora. Ewa play. Sawa, nimekoma Pandora. Oh, watu wanataka kuona ati Morife Pandora. Unataka mali ati? Unataka mali ana alishikwa ya kwanza ama mali anajikataa leo? Halafu pesa yake inanga class. Anyway, I don't even know what I'm talking about because mwenyewe tumemwona. Yani anatafutana na watu kama kina Kawera waende kumtetea. Yani Kawera mwenye I can't listen to Kawera for more than 2 minutes. Usitukanane, usijibu watu, just leave it like that. So, hata mimi nimetukana, life goes on. You know? Hakuna kitu umefanya. Hakuna kitu umeniambia. Wallahi you guys. Kwa the way alisema wewe mwenyewe ulisema mm-mm. Alafu nataka kusema yes. Yaani ujiangalie tu hivi useme hapana, si mimi. Alafu nataka sit kutetee. Alafu merudile unasema ulieditiwa. Are you serious? The only way out for her because wamefufua his story ni ya kuja kwa live na kamera. Then we can substitute.
prove wrong. I ignore. Arushe tu my universe na my lion tutaangalia tu universe na. I know the only option she has Pandora ni kuendelea kurusha magift. Kama anataka kuendelea na hii story ni akuje and unaona venye alikuwa ametulia hivyo. Tulikuwa chasa hao. Achize tu kae. Like, binadamu ni wale wale. Tutaongea, like, usi, you know, like, we always judgmental. Mm. Like, for real, niko serious. Like, mimi, I don't understand. Kwa anajikompia na nani ndiyo kwa mana anajikata? I don't know, maybe... Because you must have someone who anajikompia na ye. Ile bullying, that bullying she couldn't take. Kujawa ni sugu, JB, mini sugu, we can take it, nona? Apana, I just need to understand Pandora. Who is she comparing herself with? Herself. Mimi mtu akikuja niambie we ni mzee, huyo mwenye ameniambia obviously ni young. Mm-hmm. Unajua there is a comparison. But huyu kwa nini anasema mm? Alishtuka, hako unajua unashtuka. Anajikompia na nani? Mpaka anakataa ati ameeditiwa. Hiyo editing nao mtu alimdanganya. Tu afai kusikia vibaya. Kwani onangi kina kinyanjui wako hapa? Kina shosho wathika. Wako hapa kwa hii app. I wonder why. Unajua maybe una feel uncomfortable because you are dealing with small girls. Because your friends ni watu kama kina Kawera. And I'm not saying you don't help them. I'm saying your friends because it you make it Kawera made it sound like you guys have a relationship like you talk, you know. Yani that is your reasoning, you know, the people you interact with ni watu kama kina Kawera na age yako. Maybe ndio kwa maana unasikia vibaya. Yeah, but the honest truth about TikTok is this. I've never followed Dani jwe kama ye uongea, ye like wanapanda class. Does she even talk kama inendanga tu wa kijiji? Anakuaga kwa scandals ati does she talk. Anakuaga kwa scandals. Kwani si kukuambia Pretty Woman wakati nilimjua wewe kenye alifanya? Debu tell me about it. Mimi siku moja cheni niwambie nikiwamboka. Na hiyo ndio time nilimjua kabla kuje kuexposiwa. Tukomboka hivi. Wakati nilimfollow, I think alisha ni unfollow ama kani block. Tulikuwa mboka na mimi, Hana Benta, Trisha na mwingine. Ile four. Kulikuwa kumekauka, sasa ndio nimeupdate leo, maybe sa from now itakuwa inakuja 3. Aya, tukawa tunacheza, kulikuwa kumekauka, kidogo kidogo, tukianza tu hivi kucheza. Yani ilikuwa mtu akiwin sana ni 200 coins. Endelea kucheza, hata we were tired. Kidogo kidogo, tukianza tu hivi the first minute, Trisha 10,000. Hiyo ni Interstellar imerushwa. Unajua opponent unangalia what's happening. Nikangalia niko na Pretty Woman. Mimi sikuwa namjua. Anarusha nikajua tu ni gifter wake. Unajua ni ndio ma TikTok celebrities. They are the gamers, yeah. Hai nimefika au ni magamers hao wakubwa. So au ni magifter wake. Ai game ya pili the same. Trisha anamaliza na 30,000, Hana Benta anamaliza na 50 na maliza na 12. Ya pili the same. Trisha anamaliza na 40,000 coins, nani Hana Benta anamaliza na 20 na maliza na 3. Hiyo ni tapsi ya mtu mmoja. The third time, na kuambia na, nani, the third time, nani alishuka, Hana Benta alishuka bila hata kuongea. Mimi sikujua what's happening, but nisha kuwa curious na uliza, who is this? Pretty Woman, yani, in Rosso form. Who is this? Because, unajua kukiwa, ukiona kuna game iko, ile iko moto moto, ndi unarushaga hizo kubwa kubwa, unajua? Mm-hmm. But ukiona, hakuna hata ni taps, mina maliza na taps za mtu mmoja, 3 coins. Hana anamaliza na taps za watu wa 3, 9 coins. Yule anamaliza na 40,000. Alikuwa amekuja na guns blazing. Yes. Hili kwa tu game ya money gun. Kwa a bit boring. Okay, it's interesting for the one who is being gifted, but it's boring for others. Yeah, I understand. Because yeah. It's boring for others because how can I say ukiplay match ndio utaelewa Kenya na understand hiyo ni match ya gefa tu kusha tu money gun. Unajua
si ile utambia mtu because there is no way mimi nitambia huyu mtu wangu amenitapia ani nini ani kid, ama ama ni nini a snipe no way tisha ako 30,000 una snipe unamwambia nini so it makes it boring na match kuko interesting is when you are interacting eh hey, chapa yeye snipe fanya hivi hivyo after kucheza match tatu ana aka drop bila kuongea sije iona hana na hiyo tabia unasikia ikaisha nikambia Trisha kaniambia JB please kaa na mimi ucheze na mimi nikaelewa homework because alikuwa na gifter yeah I understand so, kama dami pale kwa sababu hizi story ukiwa na gifter alafu ushuke kitambo upate mwingine ule gifter ameenda sasa unamdrain jua amejitolea yes so sasa unamtumia proper akaniambia JB please wacha tucheze na wewe mimi nikasema tu sawa agiftiwe tukacheza juu nani ameenda na ule mwingine ameenda tukamwambia ashuke kwanza Trisha ndiye alimwambiaga ashuke ndio tubaki jua mwingine hatukua tunamjua tulikuwa tunajua na watatu kumaliza mimi JB na udaku yangu nikaenda kuchunguza pale kuangalia guess what nilipata Prichuman had one video amepost guess ya nani huyo nani Prichuman alikuwa na video moja kwa nini yake kwa page yake amepost guess ilikuwa ili nani alikuwa post video ya nani Prichuman alikuwa amepost picha moja saa zile na nini mazu you got it guess ilikuwa picha nani video ya nani ana Benta azo hiyo inakuambia nini juu ya hiyo story nimekuambia venye alikuwa anarusha alikuwa anafinisha ana thank you unaona kitu na pudi thank you huyu ni mtu wa vurugu mtu wa fujo I know nishaochio kitu ya mtu wa kugift ati kugift from the heart there is something going on so she's and I'm so sure because Hana doesn't like Vita I'm so sure Hana never did nothing to her didn't like Vita I'm so sure before ajitokeze in that style so hii ndio siku niligundua na ndio nikakumbuka kwa nini Hana alishuka vile hiyo kitu nishaona gifta mtu ameenda kumfilisha ameenda kugift opponent kwa pudi I saw that thing kwa pudi I saw it sasa hiyo ndio kitu hiyo ndio ika make sense nikasema we unajua alishuka ki rington style alingoja machi kaisha ka disconnect bila kuongea sisi tunasikia huko kwingine thank you Prichuman thank you Hana hata kama ni mimi ningekuwa Hana ningefanya the same thing because hiyo ni kama uchokozi bila kuongea maybe hajamfanyia chochote you understand yes na hiyo siku on gifters but ndio nikakuja kusikia baadaye huyu alikuwa gifta wa Hana ujue nilisikia lini time ya nani Cindy Cindy wakati aliblock nani Kawera Cindy alirudi kusema ungebaki kuninia nani ni mama wa fujo yeye furugu anapenda fujo so she doesn't talk disrupt yeye ni furugu wa magift tu lakini hivyo venye alifanyia Hana haiko hapo okay, ojo why ask kama hiyo. Kwa Hana kumfanyia chochote? Ojo kodi ni muuliza kama yongea because at times you know as a gift it's good to be a gift to choose life. Anapenda anga kuongea nawe. Kinge ndio mkwapi ashaiongea mahali mimi nimemsikia. Beautiful nani beautiful pretty woman anaongeaga sana. Anaongea kule tu kwa gifters ama anapandaga zile platforms na kuongea na debate anachangia ama kule tu kwa gifters. Anaongeaga mali kuna fujo. Mali ameshafanya kitu alafu kuna fujo. Hapo ndio unampata. She talks a lot, yes. Na ndio Kawera amesema hiyo sauti yake ninyi mnaona inafanana na hiyo sura yume ongeaga na yeye. So it is hard to know her personality kwa sababu enda tu pale kuna furugu. Yes, na furugu inakuwa ni yeye ndiye ameanzisha. Ati yako Canada pals. Yako Canada.
Okay, lakini mimi nitamwambia okay, it's okay kama ndio lifestyle ame choose, but zingine pia ni poa akuja mix na tu, watu wengine at least watu tuko na umri mature. Yeah, Grace, she talks a lot, yes. And something to you, I swear. You cannot bully that guy hivyo tu na amenyamaza. Although he's toxic, leo amekuwa online kweli. Nimepatana na mahali huyo mwaibilisa akisema ame yani ame give up aizi mwadress Jayback. Yes. Wewe wasema nini jana pale nikakwambia usiamshe mtu, usiamshe mtu aliingwa na baridi. Advice. Ah, sasa ulikuwa mwadvisor adui yako. Sikiza. Sikuwa najua mimi nikwambia ameingia na baridi ameenda kuambia wale waacheni hao watu wengine wamtaje kinyanjui. Yes. Sisi tusimtaje tena. Usimtaje kabisa. Nimesikia hiyo clip ameingia na baridi alikuwa hajui kinyanjui ni nani. Upo? Na hiyo clip iko? Iko kwa nini gani? Uko nayo hapo karibu nitumie. Niko nayo, niko nayo. Nitumie sahi, nitumie Glado ichezwe hapa sahi. Jana for real I said it. Nani? Benye tu benye alikuwa na mtu sivo. Na ile bullying ya Mwakio, nilijua kitamramba huko mbele mbele. Sawa, umeona mimi nimerudi kule nilikuwa. Niko karibu na France. We uchoki pia. Dai. Tangu nikuja Ulaya ni kama nachokaga kukaa nje ya nyumba yangu. Ngoja nikutumie sasa hivi. Haya, nitumie Gla. Alafu Glado. Nani Zena akikutumia hiyo ushuke uweke, alafu pia nakutumia hii yenye nani ananitumia. Sijui niliona kwa blogger mgani. Zena amesema haina haja at it was just a funny clip. Ah okay. Then wacha tungoje ya Bella alafu nikutumie. Hey Merilinda, guy, sisi ni wamama. Mtoto wa kwanza, and by the way, msichukulie hii advice ni kama advice yenye ni me, I was shocked kukuona ukweli ukisema tap tap. Merilinda ulitap-tap mpaka the last minute. Hivi kuzaa ilikuwa ni content jamani. Please make us see that you wanted to be a mother. You are not doing that, and I know for this nitapiwa mawe, but I don't care. The husband is a social media person. Kama ni tap tap, bwanake akiwa na akaunti ya Merilinda akaipale aseme tap tap, the whole day we will understand. Tutaelewa ya kwamba she gets, this is where she gets her daily bread. You tap tap up to the last minute. Ukienda kupata mtoto hii, umepata mtoto, tena umerudi, aki jamani, singemaliza hata basi mwezi mmoja. Kwani una mtu mwenye anakuadvise, even relatives basi? Jamani, you bond with a newborn, you're a first time mother. Wewe ni first time mother. Yani uko kwa screen una tap tap. Hata kama mtoto amelala, that is when you are a lactating mother, that is when unafaa kuwa umekalia uji. Ama mtoto amelala, au watoto wadogo, unaweza pata mtoto wa kuamka usiku, unaweza pata mtoto wa mchana, unaweza pata mtoto mwenye anasumbua. Kama wako ni peaceful, ile time amelala, wewe pia unafaa kulala. Kwanza nilisikia ukisema hautaki house help. Hautaki house help, unataka kubondi na mtu hii. Kumbe ulikubondi na TikTok, ulikubondi na tap tap. Merilinda, siheri ulete huo msichana wa kazi basi tujue mtoto ako nini, ako ka anakuwa cuddled. Kumbe ulikuwa ubondi na tap tap, my friend. Na silisikia ukisema utaki house help. Make us understand your way. Make us understand this motherhood thing. You are not a second time mother. You are a first time mother. Ama ni mimi nilikana ile ni kama siamini for some time. I stayed for long kama siamini kama mimi ni mama. Yani nilika for long siamini. Saa zingine naona ni ndoto. Nikiona mtoto, nikiangalia mtoto, saa zingine nafikiria ni kaa ambaye naota.
najua ni wangu, lakini ni kama seriously ulikaa kwa live mpaka ukapata leba ukiwa unataptap, meaning you are saving for this baby. Then we understood that you will take some break from tap-tapping because you are receiving your baby. Tuka understand, yes, umetap-tap mpaka last minute kwenda kujifungua. Tena imekuweje sahi umerudi immediately? Acha ni kushukisha juju ikumute. Imekuwaje unarudi immediately? Patia bwanako hii account. Tunajua TikTok ni mboka. Pea bwanako hii account. Hapa Kenya ni TikTok, tunajua sisi wote umejifungua. Congratulations. Watu watakuwa wanaona bwanako, wanajua ako there because of you, na watakuwa na mgift. Actually hata inaweza mboka inaweza iva kulikata huko kikaa pale juu watu wamechoka na face yako. Maybe ukupea rafo nini yako, watakuwa na mgift zaidi. Mpatie bondi na mtoi. There is no unasema nini ati sijui wewe utaki house help kwa sababu unataka kubondi na mtoto wako, kumbe ulikuwa unataka kubondi na sisi. Leta huyo house help sahi. Mlet. Yani squeeze ama majenzi ndivyo wana behave. Pandora fungua hiyo, wewe ndiye ni kama tuko age mates na wewe. Fungua hapo useme if you agree with me what she's doing. Mimi sitaki kunini kutusiwa peke yangu, acha tusiwe tukiwa wewe. Kusua tu, lakini kwa sababu Mama Teresa watakuja waniambie pambana na ya kwako. We are talking about the first time mother. Sahi anafakuwa na kunywa uji na koko impe maziwa na sukuma. I hear you, but if kama hujagundua mimi kitu moja mu avoid is calling out somebody on their parenting. Sasa hapa mimi nakusikiza tu, you have your valid points, jakata you have strong points zako ziko strong. Ulaya vile hatuna hata house help, lakini hatuja nini, hatujatoka kwa bedroom mapema hivyo. Wewe ushakaa kwa nini kama Aliza CS ama normal? Yes, she wanted normal, but something happened akanini. She couldn't. She couldn't deliver normally. Ile yenye wanasemanga kuna nini ndogo. Sunajua sali chapa tu kapigio. Sunajua ile layman thinking yako na kitu ndogo. Wenye wanasemangi ni cervix. Ndiyo iko na shida. Juu watu wengi ufikiriaga ni kuma. Hakuna kuma ya mtu. Let me tell you something. Because hii ndio ujinga nimeona ikiongelelewa hata mahali. Sita kutaja ngo. Mimi siwezi kutaja. Mwenye amesema kuna kuma ndogo, ndio kwa maana mtoto hakupita. Guys, it's everything to do with the cervix. Si kuma. Kuma ni elastic. Ina. Na inarudi. Lakini kwa sababu kwagi umesoma illiterate goat, ndio kwa maana umesema mnasema ngani kuma. Nasikia kabaiti hata wanaweka wakisema mimi niko na kuma ndogo, ndio kwa maana nazaga na CS. Mami uko na kuma kubwa kuliko yangu yenye nazaga nomo. Tofauti ni mimi watu wa CS. Cervix ndio iko na mifupa yangu ndio inafanyanga mtu na baadaye ndio ignorance you keep on displaying. Usifikiri unazaga na CS ati uko na kuma ndogo, kwani biology yenu haikuwasaidia? Inaitwa cervix. Yani pata bradae hizo mifupa za mikongo. Wacha niwapatie mafunzo kidogo wajue. Hebu waambie wananichoka, nikiona watu wakisema ati mimi ati sijui kuma ilikuwa ndogo ikakataa kupita. Unajua kuna watu wanakuwa proud na nini na CS. Because wanajua kujifanya ni kama wanazaga na CS jukuma kidogo. Mami yako ni kubwa kulikata hiyo. Mimi nitasema, niwafundishe kama yangu ilikuwa CS because oja TikTok. Yangu ilikuwa CS because mtoto hakuteremka.
akuteremka ile sentiment sana akuteremka and I was in labor for more than 24 hours hata mili waambia tu endeni tu unipeleke pale mtoe mtoto kwa tumbo yangu so pelvic sorry mtoto akuteremka haya chukua mic basi unini mafunzo tuko kwa class wasomi muko hapa na mjimu yenye mlisoma iko hivi mtu ako na nini ako na tatu vertebrae yani hizi mifupa zenye zinaunganisha nini mkongo yani utu wa mkongo kuanzia kwa shingo mpaka huku chini siko 33 na simetivaidiwa into 5 kuna zenye zinatoka kwa thorax kuna sanek kuna kwanga na mbili hapa moja inaitwa atlas na nyingine inaitwa na ingine inaitwa axis hizo ndio zenye zinafanya sisi tunapindua mashingo zetu ukiteremka hapo chini kuna mifupa zenye zimeunganishwa na nini na ribs inafanya ina protect our organs kama heart kama lungs zinaitwa thorax kwa lugha ya nini ya Kilatini tukiteremka hapo chini kuna zingine zenye zinaitwa samboles bones siko thorax na kuanga 12 ati samboles sijaisikia hiyo bones ati what bones samboles iko wapi hiyo hizo naso zinatoka kwa nini sisemi niko kwa vertebrae unajua vertebrae ni nini aso hii iko hapa kwa mabavu hapa kwa mabavu vertebrae ni nini ni utu wa mkongo niko kwa utu wa mkongo vile imeumbwa sasa mwana ukiteremka hapo chini kuna kuanga na zenye zinaitwa coccyx hizo ndio za mwisho zenye siko na kakitu kama ukichinja kuku unaonanga iko na kitu kama mkia hapo chini so before fika hapo kuna mahali penye inaitwanga scuttle hapo hivyo kuna tofauti ya mwanamke na mwanaume so hapo ka scuttle kuna kuanga na kamfupa kengine kanaitwa gracabin kana kuanga plastic so kwa wanawake wakati unaenda kuzaa aka kamfupa ukiwa na mimba kanaanza kufunguka kwa wanaume haifungukangi so kuna wanawake wengine wanakaa kama wanaume wakati wako na mimba wakitaka kwenda kuzaa ako kamfupa akafunguki na ako kamfupa kako hapo chini ya pelvic karibu na hips so hiyo ndiye inafanya mwanamke kichwa ya mtoto haiwezi ikapita juu hiyo mfupa haijafunguka sasa hapo kwa huko nyumbani wanasemaga njia ya mtoto haijafunguka kana kuanga ako kamfupa na kunanga treatment ndio maana mtu ukitaka kuzana huko na hiyo shida lazima tu utaendanga operation so it is all about those nini mpaka bone vertebrae hiyo ndiye inaleta hiyo shida so si ati kuma ni ndoko kuma iko tu enough ndio maana imeshika mimba ikafanya kazi yote ikafanya hivyo shida ni yako kamfupa kamekataa kunini kupanuka na watu wakisaliwa kuna watu wako na shida ya mifupa hawana calcium yenye ike enough ndio wamama anatakana mkunywe vitamin D alafu mkunywe calcium waangalie mifupa yako labda ndio ukiwa na mimba mtoto atoke akiwa na mifupa mizuri alafu endelee kumpatia vitamin D kama hakuna vitamin D calcium yezi ikaingia kwa mwili yako ndio maana unapata watu wanakuwa na shida mingi calcium cannot enter your blood if you are not using vitamin D that's why it is very important na sisi tunaamini tu ya kwamba nikisimama kwa chua vitamin D imeingia watu wengine wako hadi haiwezi ikaingia so merinda ni ule mwanamke mwenye hiyo kitu haikufunguka ako kabon anakaa kama mwanaume akaezi kakafunguka kamekaa tu hivyo sasa akitaka kuzaa tena na kwa operation akitaka kuzaa operation lakini kuna wenye wanakuanga lucky hii mimba inaweza kataa kufunguka next mimba ifunguke na mwanamke kama umepasuliwa wacha nikwambie mwenye amesaa nomo it is much easier kama umefanya hizi vitu zote kama umepitia kwa kisu na tena umezaa nomo mwenye amepasuliwa siku zake za damu kutoka zinakuanga mingi kushinda mwenye amezaa nomo kupona kwa mtu mwenye amepasuliwa it takes time alafu hiyo sika inakuumiza unakonjeka inafanya nini so mtu kama amepasuliwa haitakani urudi ukae kwa kiti vile merinda anakaa hivi inatakana unatembea tembea huko hicho kinyamba nyamba ndio maana kama umepasuliwa kwa hospitali mpaka daktari anakuuliza umenyambako ama bado umenyamba ama bado hivyo ndio inakuanga naye amerudi amekaa hapo kwa kiti ameanza kusema tap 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 tap
atafura hiyo mnipenya amepasuliwa hapo, atakuja kufura kitu ingine na kaanga nzito kama kamba ya nini ya kuchinyonga nayo. Kama kwa kunyamba mama kuku kuna ujinga. Yeah, so kuna kuanga na kiwango kama mtu meza, hata huko nyumbani uwezi pikia watu chakula wakakula. At least unakaa una relax. Lakini wewe unatengeneza mkongo. Unajua ukikaa hivyo, acha nikwambie JB. Ukikaa hivyo mwanamke mwanaume akupata umekaa hivyo kwa internet, atakucha atakufinya akutombe tombe alafu akikuacha mkongo yake inaendelea kukua wiki. Tu umeonyesha ya kwamba uko very strong unaweza kaa. Unajua wanaume wanapanga vitu kama hivyo. Alafu anaharibu matiti ya mtoto sasa hata uwezi nyonyesha sana. Matiti ya mtoto ina masiwe inaharibika. Ndio maana kitambo mtu ukizaa unaenda kwenu, ukae huko mkonge ikue sawa, masiwa ya mtoto ikue sawa. Sasa huyu anaonyesha mwanaume ya kwamba ako strong, kesho yake after 3 days mwanaume anaanza kufunja mkongo. Unajua mwanaume wananga huruma. Wao kifunjika mkongo anaendanga mbele akilinda. Kwa Merinda, vile umekuwa advise tu si mashuki ama ni wacha bwanaga atafuta. Kama uko na swali unaweza uliza sasa. Mwalimu amemaliza kufundisha. Please msipandishe huyo mwenye amepanda juu, anatuma request alafu ana heshima kabisa. Bella, thank you mami, thank you guys. Niko na goal hapo juu alafu tutoe zero. Atirudia hapo kwa Salika. Ah, kabini. Bini ni inamaanisha mkubwa. Yaani Merilinda, unajua ningekuwa best yako niko na namba yako, I would have told you privately. But since mimi si best yako, I just want to tell you I was shocked kukuona ukicheza. Najua pesa ni tamu, but you're making us feel like ulipata mtoi for content, you know? Yani ilikuwa part of, you are a content creator, it was part of your content, because I think you need rest, you need to take time like 1 month at least, ama 2 months. Patia bwanako 1 month, is okay, 1 month is okay. Patia bwanako akaunti yako, mpatie akaunti yako, wacha acheze kama ni mboka, wacha acheze, watu waone Merilinda venye wamezoea. Hii yako hapana, hii tumekataa, hii tumekataa. Pesa ni tamu, but you are trying to show us like money is better than the baby you just got. Okay, ulicheza mpaka last minute. We thought ulikuwa unafanya hivyo ndio unini use for the time utakuwa umetake break. Kumbe ulikuwa urudi immediately. Ala, focus yako ni kwa nini? Ni kwa TikTok. Mpaka watoto pia wajue ya kwamba unajaribu kutuonyesha priority ni tap tap. Hiyo China yenye inaitwa tap tap. Tap tap, mpaka mtoto asikie tap tap, badala ya mtoto kusikia la la toto la la tap tap tikitoko. That is very true, tap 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 tap. Mtoto anashtua akiamuka, pia anaanza kupiga mdomo tap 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 tap. Ndio maana sisi J-Bag kikwetu ukizaa kikwetu unaambiwa ukae 40 days. Kwa nini watu wanaika za mtoto nikipata my son, my first born son. Madhe hadi alitoka gaushaga akakuja kakakana mimi kidogo. Hata wacha nikwambie, hata watu kazini yangu alikaa na mimi akiniangalia. Yaani wewe umekaa hapo umesema ati utaki house girl juu sijui unataka kubondi na mtoto wako. Kumbe unataka kubondi na tap tap. Wacha nikwambie, Mama ke Mateo aliacha nyumba yake for 3 weeks, alikuja kukaa na mimi na ni mzungu. Unajua ni wale wazungu wa zamani wanajua hizi vitu they exist. Si sasa hii utatupesha na bills za new house. Nani mama ke Kindi? But ako na bwana ama? Hata kama angekuwa ni yeye tu, alicheza mpaka last minute, mtu ujipanga na make some savings.
niwaambie, kuna rafiki yangu alikuwa ametoka kwa hospitali kunini kuzaa. Sasa yeye anaoka anachipitisha pitisha kwa bwana, anaongea anamkuza kuza. Imagine bwana alimdinya mpaka akachipata tena ako kwa hospitali. Kwa hiyo ndio vitu zenye unaonanga, hii maneno ya kujifanya uko strong hivi kitu nzuri. Wanaume wanateka advantage hata kama ni bwana wako unaumeza. Basi yako na bwana, kusema kweli. He's not alone. Nataka nango naonyesha bwana ya kwamba mkongo baada ya postpartum depression. Do you guys know what postpartum depression does to someone? Should I say? I can't say, it's very sensitive. Go read about postpartum depression. Na venye mama about postpartum depression, you guys. Venye mama kuku ameongea ni ukweli. Hiyo mshono, hiyo mshono inakuja inafura jebeki na kavibaya. Mshono gani tena? Hiyo kama amefanyiwa operation, kama hakusa normal. Wewe inafura jebeki na kama kibati. Kikoto kile, Nataka na atembee akinyamba nyamba. Hiyo kunyamba, hiyo kunyamba. Wewe bado sasa unanyamba nyamba. Mpaka daktari anakuzanga kwa hospitali kama umepasiliwa ya kwamba umenyamba, umenyamba mara ngapi, wanaandikanga chini kwa kuuliza. Mpaka sasa hivi bado unatoa pumzi na uko nyuma. Mimi bado sikuuliza kama ananyamba na nini. Hata mimi sijaulizwa hiyo swali. Kama umepasiliwa, mimi sasa hukupasiliwa. Oh, wewe ni operation? Mimi pia mimi ni operation. Kama ni operation lazima utaulizwa. Mimi ni operation lakini sijaulizwa. JB mimi ni OCS. Sijaulizwa. Kama kuku ajambiwa hebu nyambako. Maji mimi nasema. Nyamba mara ngapi? Mapi ilikuwa imekataa wakasema jaribu tena kuongea mara 10. Mpaka mapi ukinyamba alafu narudi unasema nimenyamba. Yaani kama relief, yeye inamaanisha umepona. Yeah. Hmm? Hebu tuongee juu ya Sandra. Unajua papi anafikiria ameangukia. So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you know every time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.